sababu mimi nimeweza kugusa maisha ya wanawake wangu wengi ambao walikuwa kama mimi, walikuwa na mpanga, walikuwa wanatoka na harufu, hawana hamu ya kushiriki ndoa, ndoa anapata maumivu, haenjoy, umeona, ananuka, wanasema wenyewe ananuka kimchele, sio kisamaki, sio kimchele. Hata akioga vipi, hata akijisafisha vipi, lakini bado wengine wasingizia maumbile. Hapana, sio maumbile, zile ni fangasi na ni bakteria ambao wameshatafuna sehemu za siri sana, sababu anaugua UTI ambazo haziishi, anapata miwasho ambayo haikomi, anatoka na uchafu sana. Kwa hiyo mimi leo hii ni mwaka wa pili sasa hivi sijawahi kusikia UTI, sijawahi kusikia fangasi, sijawahi kusikia uchafu ule mweupe ambao unakuwa una rangi, lakini sio rangi tu, na harufu juu yake. Kwa hiyo mwanamke yule aliyokuja leo, una nafasi ya kugusa maisha ya mwanamke ambaye alikuwa anateseka kama mimi. Hivi mimi ningekuwa sijui Befsuma, hizo fangasi leo zingeniletea kansa ya kizazi. Unajua kuugua fangasi na UTI za mama kwa mama zimesababisha nini? Ndio makansa ya kizazi, mauvimbe, mirija uzazi inaziba, unahangaika kupata mtoto. Ndio maana leo hii binti wa miaka 18 anakosa uzazi, hawezi kubeba mimba, eti mgumba. Binti wa miaka 20 sio 30 ana kesi ya uzazi, akizaa, akibeba mimba, mimba zinaharibika, zifiki wakati, zinatoka. Akifanya hii, akizaa mtoto kwa operation, akizaa mtoto ni njiti. Kwa hiyo uzazi wa sasa hivi na uzazi wa mwaka 2000 kurudi nyuma huko 99, 98 kuendelea ni tofauti jamani. Kweli sio kweli? Kweli. Wanakashini, kweli sio kweli? Kweli. Hamna sinzia? Hapana. Hamsinzie? Ndio. Hayo mambo jamani sana tuzunguka kwenye jamii zetu. Yapo sana. Si kweli jamani? Ndio. Excellent yangu. Sisi wapo. Wapo. Sisi kusikia mwanamke ambaye anasikia uzazi. Na fangasi, lakini pia kuzaa kabla ya kuzaa bila operation. Si wapo? Wapo wengi. Yaani wengi lazima afanyie operation. Wengi lazima wazae mtoto njiti. Eh, wanawake na mimi ni wengi. Jamani, karibuni tuguse maisha ya watu. Befsuma imetuzalishia bidhaa ambazo zina uwezo wa kwenda kumsaidia mwanamke mwenye changamoto namna hii. Kuna wanawake ambao wanakosa hamu ya tendo la ndoa, wanasindikiza stress. Oh, sijui nini. Mwanangu sio ajenda shule, sio na dai vikoba. Jamani, wanawake wa vikoba mpo? Mpo. Wanawake wa vikoba mpo? Mpo. Sisi stress za vikoba hakuna. Hamna stress za vikoba la nini? Ni kwamba una matatizo ya mfumo wa uzazi wako huko vizuri. Una kesi inayoitwa hormone imbalance kwa sababu ya mfumo wa maisha. Ya kwa tunavyokula, matumizi ya uzazi wa mpango, vidonge, sindano, zimeenda kuathiri mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Ndio maana wanawake sasa wana changamoto nyingi, una uvimbe, unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Jamani, kuna mwanamke huko, kuna mwanamke yuko huko ndani huko. Ana mwezi wa pili, hajai kuona period yake. Ewe mwanamke uliye huko huko, kwa kichirichiri nyosha kidole. Jamani, si wapo? Wapo. Eh, kama usemi ndio wewe. Wapo wapo. Tatu, minne, kuendelea, hajawahi kuona period yake. Anasema, yani, nikatoka kipindi fulani hivi, niko katika msiba wa mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa ananipinga sana. Kwa hiyo nilikuwa nishikwa, nilisoma elevo, nikaelewa pale pale. Toka siku hiyo nilimshtuka, sije kupata msiba wa period. Jamani! Jamani, ama hapo si hapo? Mshukuru Mungu wewe uliyekuwa hapo umepata elimu hii. Hii elimu inakusaidia wewe na inaenda kumsaidia jirani yako kule ambaye hajui, hajabahatika kuitwa hapa leo. Wanaosema hivi sio kama wana makosa, hawajui kama kuna dawa za kuweza kuondoa changamoto za namna hii. Kwa sababu kama ni hospitali wameenda sana. Kama ni kwa waganga wameenda, ukisema merogwa. Kama ni kwa nani wameenda sana, lakini hawajaweza kuondoka na changamoto zao kwa sababu mfumo wa maisha unapelekea magonjwa na hiyo, na hospitalini hakuna dawa ya kumsaidia mwanamke eti aone period. Watakwambia kula matunda sana, kula mboga za majani. Afadhali mboga zenye za majani unaweza pata hapo. Mboga zinaotisha wiki mbili zimeshakuwa zimemwagilia madawa, zimetulia sumu, ndio unaenda kuongeza sumu nyingine mwili ndani, uvimbe, mirija uzazi inaziba, kansa ya kizazi, sijui na kansa ya nini sijui. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanatusumbua sasa sisi wanawake. Lakini pia wanaume zetu jamani walikuwa na changamoto ya kushinda kushiriki tendo la ndoa vizuri. Wanawake mpo? Tupo. Wanawake mpo? Tupo. Eh, yeah, kuna wanaume ambao wana matatizo namna hii jamani.
wanashindwa kuhimili kushiriki tendo la ndoa ipasavyo kwa sababu ya mfumo wa maisha, vyakula tunavyokula, kazi tunazofanya, lakini pia magonjwa, pombe kali, sababu ni nyingi sana. Sasa kampuni Bepsuma imekwenda kuzalisha virutubisho, sio dawa tu, ni virutubisho ambavyo vinakurutubisha mwili na kufanya mwili ufanye kazi kama unavyotakiwa. Kuna wanaume ambao wana kesi za tezi dume, jamani. Namjua Marehemu Mzee Majuto? Ndio. Alikufa kwa sababu ya nini? Tezi dume. Waamini amjasema. Mzee Majuto alikufa kwa sababu ya nini? Tezi dume. Yeye ni wenyeji, wageni. Mzee Majuto alikufa kwa sababu ya nini? Tezi dume. Tezi dume ilimuua Mzee Majuto. Sasa huyu ni mtu maarufu. Kuna wengine ambao hawana majina. Walipoteza maisha kwa sababu ya uvimbe wa tezi dume. Na Samuel 6 alikuwa spika wa bunge. Alipoteza maisha kwa sababu ya nini? Ya tezi dume. Sasa kuna watu wengine wengi, baba zetu, ambao tunaishi nao huko vijijini, mitaani, ambao wanasumbua na changamoto ya uvimbe wa tezi dume. Na wameshaweza, wengine wamepoteza maisha, wengine wanahangaika sasa hivi na kansa kabisa ambayo inakaribia kupoteza maisha yao. Hebu wewe mama ulikuja leo, hebu gusa maisha ya huyu mzee. Sio mpaka kwambie, jamani, sikuna kuna minongono kule mtaani. Mzee fanya na umo hiki sio sema tezi dume. Sio nini? Sasa wewe ukae balozi, usite kufika pale na kumwambia kwamba kuna dawa ambayo inaweza kaokoa maisha yako, kwa sababu utakapompatia ile dawa utamsaidia yeye kuamka tena na kuangaza tena na kufurahia maisha. Alafu pili, Mungu atakubariki. Alafu pili, utafanikiwa kiuchumi. Jamani, mimi makofi kwa Bepsuma kwani. Lakini pia kuna wanaume ambao hawawezi kuhimili tendo la ndoa, kwa maana kwamba hana uwezo wa kumpa mwanamke au mke wake ujauzito. Watu wamecheza, wametoa michango ya harusi. Wamecheza, wameenda kwenye sherehe na kwambia ukumbini, wamerudi saa 7 za usiku. Ndoa baada ya mwaka mmoja hakuna furaha. Jamani, furaha ndoa ni watoto. Sema furaha ndoa ni watoto. Furaha ndoa ni watoto. Wanawake, furaha ndoa ni watoto. Furaha ndoa ni watoto. Wako kuna familia ambazo ndoa zao ziligaramikiwa sana. Ukumbi ulienda kufanyikia posta sijui wapi, sijui Sinza, sijui Mikocheni. Gharama zikawa kubwa, lakini mwisho wa siku ndoa ikawa haina furaha. Changamoto za kiafya zimekumba ile familia. Sasa inaweza kwa namna moja nyingine matatizo yetu ni mfumo wa maisha. Unakuta mwanaume ana kesi ya kutokuweza kumpa mwanamke wake mimba kwa sababu mbegu zile hazina viwango, hazina ubora. Jamani, hizi changamoto ni nyingi. Mimi binafsi nimeshagusa maisha ya watu, yaani hata siwezi kuelezea hapa. Ni wengi sana. Kwa hiyo na shida nyingi sana za watoto wa Bepsuma. Kwa hiyo sasa kampuni ya Bepsuma imetuzalishia bidhaa ambayo inaitwa Expaman. Iko pale ya rangi ya maruni. Expaman ina uwezo wa kumsaidia mwanaume ambaye ana changamoto ya kuweza, hawezi kuhimili tendo la ndoa vizuri, lakini pia mbegu zake kwa namna moja au nyingine kaambiwa hospitalini hazina viwango, haziwezi kwenda kutunga mimba. Hizo ni changamoto ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo kampuni ya Bepsuma ilishaionaga hilo, ikatuzalishia bidhaa za afya kabisa za asili za uhakika 100%, na watu wanafurahia maisha. Kwa hiyo wewe mama ulikuja leo, karibu uendelee kugusa maisha ya watu. Kwa sababu unapogusa maisha ya watu 1000, ndio una nafasi ya kufanikiwa zaidi. Jamani, PF Suma. PF Suma. Lakini pia kuna wanaume ambao wanasumbuliwa pia changamoto ya viungo kusagana. Jamani, viungo kusagana kote kote, wanawake wanaume. Wanasumbuliwa na changamoto za maungio, maumivu ya maungio kwa sababu ya baba mazoezi, mfumo wa maisha. Kwa hiyo kampuni ya Bepsuma ilishaliona hilo, imetuzalishia bidhaa nzuri kabisa ambazo zina matokeo ya uhakika wa 100%. Uwezi kumuzia mtu bidhaa ya Bepsuma, ukakutana naye kanisani ukahama siti, ukaenda kukaa siti ya mwisho. Au ukakutana naye barabarani ukabadilisha njia eti kwa kuogopa kama dawa zijamsaidia. Hizi dawa zetu zinaongea zenyewe. Zinafanya kazi kwa uhakika wa 100%. Jamani, PF Suma. PF Suma. Lakini pia kuna changamoto za watoto. Kuna watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya upungufu wa vitamini mwilini, madini ya zinc, calcium. Mtoto anazaliwa na ulemavu kwa sababu mama yake mwenyewe tu akiwa tumboni kule alikuwa anachagua na kula vyakula vya aina moja. Mimi sijisikii kula ugali. Nataka chipsi. Chipsi. Usitie pilipili. Weka tomato. Au kachumbari lakini sitaki yenye nyanya. Umeona? Nataka makali au vitunguu tu. Hizo sikatai, ni hali ambayo inapelekea awe vile. Lakini sasa pia inaenda kumwathiri mtoto aliyeko tumboni. Ndio maana watoto wengi siku hizi wanazaliwa na changamoto, wanasumbua kula, wanakojua kitandani, mtoto anachelewa kutembea, anachelewa kuongea, hana afya, unamkaba mtoto kula, unampiga roba. Yaani
tuje kumuua mwanao bure kwa sababu wewe mwenyewe tutoka akiwa tumboni mtoto alikuwa anakosa vitu vile muhimu, vyakula vile muhimu alikuwa anakosa. Kwa hiyo sasa kampuni ya Tsuma imetuzalishia bidhaa ambazo ni special kwa watoto ambao wana changamoto ya upungufu wa vitamini na madini muhimu katika ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo hata kama ni mama mjamzito anaweza akaanza kuitumia hiyo bidhaa, lakini hata kama ni mtoto alizaliwa leo ana wiki tuseme ana wiki mbili, anaweza akatumia bidhaa ambayo inaitwa Dr. Cow. Ni nzuri kabisa kwa ukuaji wa mtoto na kumfanya mtoto wako awe na akili darasani, awe mjanja, awe na hekima. Kuna watoto wengine tu hajui sema ni dawa gani. Mama, utaenda wangu wapi? Kwa sababu yeye kidogo yeye kama vile zizita sio zizeta, amezaliwa na upungufu wa vitamini na madini muhimu. Kwa hiyo hizi bidhaa zitakufanya mtoto wako akue katika viwango vya ubora na awe na akili kokote na awe na hekima pia. Lakini pia kampuni ya Tsuma haijaishiria hapo. Kuna watu ambao wanakumbana na changamoto ya vidonda vya tumbo jamani. Sio wanawake, sio wanaume. Kesi za vidonda vya tumbo zimekuwa ni kesi ambazo ni nyingi sana. Yaani ukishuka tu hapo chini utapita frame ya kwanza ya pili. Ukiongea na watu wawili tu hali, mmoja ya vidonda vya tumbo. Jamani, vidonda vya tumbo tunavijua? Ndio. Vimekuwa vikisumbua watu wengi sana. Sana na hospitalini hakunaga dawa ya kumsaidia eti mtu ambaye na kesi ya vidonda vya tumbo. Sana watakupa antibiotic na vidonge yale, watakwambia siyo kali asali, siyo inaweza siyo kwa nani, siyo kwa atakiwa masai, wakupe dawa, lakini mwisho wa siku utakuwa unaishi na vidonda vya tumbo miaka nenda, miaka rudi. Sasa kibaya zaidi hivi vidonda vya tumbo vinakusababishia nini? Vinakusababishia kansa ya utumbo mpana wa chakula, vinakusababishia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unavurugika, kwa maana kwamba unapata choo kigumu, upati choo, unakula lakini kuna kujisaidia haja kwako ni shida. Yaani unaweza kusema nimekula na siku nne leo sienda chooni. Hapo tayari una tatizo. Tena tatizo lenyewe ni kubwa sana. Au unaenda chooni unapoendelea kupata haja lakini haja inakuwa ni maumivu makali mno. Haja inakuwa ni ngumu au choo kinakuwa ni kigumu kama cha mbuzi kwa sababu ya matatizo ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kampuni ya Tsuma imetuzalishia bidhaa nzuri kabisa ambayo inaenda kuondoa tatizo kwa uhakika wa 100%. Mwambie mwenzio bi, kwa uhakika wa 100%. Kwa uhakika wa 100%. Kwa uhakika wa 100%. Hey, jamani, mnakumbuka kusema kwa kiwa 100%. Wakati kuna watu wameteseka miaka 20. Mimi kuna baba nilikutana naye mzee niambia mwanangu, vidole vyangu vya tumbo vina miaka 20 na wewe binti wewe hujazaliwa hata kuzaliwa najua. Unaweza kunisaidia au hizi nikapona kabisa? Nikamwambia mzee, unapona. Mzee nimempa dawa siku nne hazijaisha. Anajia si mwenyewe. Akasema mwanangu barikiwe sana. Nilikuwa nasikia asubuhi nikiamka nasikia maumivu hapa chini ya kitovu. Sio nilikuwa nikila nini tu nasikia tumbo linajaa, lakini sasa hivi naona imekata. Mwana baba, hebu kuna kauli nasema hivi, kunywa mtori nyama ziko chini. Nikamwambia kunywa mtori nyama ziko chini. Kwa hiyo aendelee kutumia dawa kwa sababu zitampa matokeo makubwa zaidi. Jamani, ndugu yoyote au katika jamii yako kuna watu ambao wanakuzunguka wana changamoto ambazo nimezizungumzia hapa, unayo nafasi ya kwenda kugusa maisha yao. Sio unawapelekea tu vijora watavivaa, lakini wana matatizo ya vidonda vya tumbo, sasa anakuwa afurahi. Sio unawapelekea saa, sawa, anazivalia wapi? Mtu anasumbuliwa na bawasiri ya muda mrefu hivi atakuelewa? Akuelewi, ana viungo vina muumo, unampelekea tu ndaa zimetoka, sio vilapo hivi vimetoka fashion mpya. Atakuelewa? Hapo. Lakini una nafasi kubwa sana ya mtu kukuelewa endapo utampelekea dawa, kwa sababu afya ndio kipaumbele kuliko vitu vyote. Makofi kwangu bwana. Lakini pia sijasahau watu ambao wana pressure zile za kupanda au za kushuka. Jamani, Tsuma pia ilishaliona hiyo. Imetutengenezea au kutuzalishia virutubisho ambavyo vina uwezo wa kwenda kumsaidia mwanadamu yeyote, awe mwanamke au mwanaume, kutatua changamoto yake ya pressure, inaweza ikawa ya kupanda au ya kushuka. Lakini pia kutatua changamoto yake nyingine ya sukari, inaweza ikawa ya kupanda au ya kushuka. Jamani, sisi tunagusa maisha ya watu ndio tunafanikiwa. Unaweza ukawa umekaa hapo unaona mimi naelezea bidhaa na nishangaa, naelezea pesa, mambo mzako naelezea pesa, naelezea pesa, mambo jirani yako naelezea pesa, naelezea pesa. Ndio ukigusa maisha ya mtu kule nje, una nafasi ya wewe kutoboa. Hivi anayepeleka vidonda vyake kule na vipafumu vyake vile, na mimi ninayepeleka dawa vidonda vya tumbo, bawasiri, viungo kusagana, nani ambaye ana nafasi ya kusikiliza kwa haraka? Wewe. Jamani, mbona umeshika kinyonge wageni? Nani ana nafasi kubwa ya kufanikiwa au kusikilizwa? Wewe. Uko
kweli ni mimi hapa ni nafasi ya kusikilizwa. Ukutana na mdada mzuri mrembo, ameshangaika na ngozi yake na chunusi ambazo za mwaka 90 ngapi sio zinamtesa. Miaka nenda miaka rudi, sura ieleweki. Ameshatumia kila mafuta lakini bado ngozi yake ina changamoto, haina nuru. Anabadilisha mpaka mafuta ya gharama, anateseka. Kumbe constipation yake mfumo wake mwingine wa chakula ulishaathiri hadi ngozi. Bora kaanza kumpa mafuta haya mazuri. Kumbe ukimuuliza, je, unajua matumbo? Ninavyo. Una choo kigumu? Mwanzo nikapita siku mbili, hakikitaki kusaidia. Sasa haya ni madhara ambayo yanaweza kusababisha mtu anapata shida ya ngozi. Jamani, nimesema nimeshaliona hilo. Mtuzalisha sabuni ya kuogea. Kama mtu hana shida ya vidole matumbo lakini ana shida tu ya ngozi, anapewa matibabu yake. Kama mtu chachu yake ya kuwa na shida ya ngozi imesababishwa na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuharibika, kwa maana kwamba ana vidonda vya tumbo, ana choo kigumu au hapati choo vizuri, pia imempa dawa ya kuna kuondoa tatizo kuanzia ndani. Kwa hiyo ngozi inakuwa iko murua kabisa nzuri, anakuwa mrembo kabisa wa asili wa kuvutia na muonekano mzuri. Kwa hiyo jamani, sisi tuko hapa kwa kugusa matatizo ya watu. Ukigusa matatizo ya watu, kadi ambapo unagusa matatizo ya watu 10,000 na kuendelea, jamani, wewe ni mtu mwingine kabisa. Hivi kila mtu asimame pale akwambie, "Yaani namshukuru mtu fulani. Namshukuru mtu fulani. Namshukuru mtu fulani. Alinisaidia." Oh, usijisikie raha sana. Eh, usijisikie raha sana. Kuliko kumpelekea kumuuzia mtu mkoba wa 50,000 afu ukasikia alikufa na kansa ya utumbo. Wewe utajisikiaje? Usijisikie vibaya? Kwa hiyo jamani, karibuni sana tuguse maisha ya watu. Kwa kumalizia, kuna watu ambao wana changamoto za viungo, meno. Jamani, kuna mtu huko ndani yuko namuona kabisa. Yeye akiswakingi tu fizi zake zinatoa damu. Yeye akiswaki meno anasikia ina ukakasi kabisa, anasikia maumivu. Sasa watu wa namna hiyo wapo, jamani, wapo wanateseka na meno yanawasumbua. Kinywa, mtu anakuwa anaswaki lakini bado ananuka mdomo kama vile hajaswaki. Jamani, hey. sio kama tunaongea kwa kujinadi sana au kufanya udalali, ila tunawapeni elimu ya kuweza kufanikiwa kwa kutatua changamoto za watu. Ukigusa changamoto ya mtu ambaye yeye kila mara anaoga meno, yani ameshabaki kwa kibogoyo. Kwa sababu ya mfumo wa maisha, mtindo wa maisha umepelekea akawa hivyo. Kwa hiyo wewe hapo ambaye umekuja humu umepata hii taarifa, una nafasi ya kugusa changamoto ya mtu mwenye meno yanakufa ganzi. Akiswaki meno, mdomo unatoa harufu. Mimi anapata anasikia ukakasi, fizi zinatoa damu. Kuna dawa ambayo inaitwa Zamino ambayo inaweza kwenda kumsaidia huyu mtu mwenye kesi ya meno. Akatumia pamoja na dawa ya kuswakia inaitwa Dr. TS au daktari wa meno. Hivi ni vitu vya asili kabisa kutoka Marekani ambao vimethibitishwa na ambao vina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kumhudumia mtu lazima apone, afu kizuri zaidi lazima akuletee mtu mwingine kama yeye. Kwa hiyo jamani, mimi makofi kwa BF Suma kwanza. Hata kama hauelewi utaelewa tu huko mbele, lakini jua kwamba sisi tunagusa maisha ya watu, lakini pia kupitia kugusa maisha ya watu tunaweza kujiingizia kipato ambacho ni endelevu. Jamani, kuna vipato ambavyo si endelevu. Unafanya biashara baada ya miezi 6 imekufa. Pale tulitumwaga na majeshi mwana, kwa basi nikafanya lakini ndio hivyo. Sasa hivi niko tu wapi? Mbagala kule kiwanda cha Rasta. Nalipwa kwa mwezi. Sasa hizo ni biashara ambazo sio endelevu. Sasa BF Suma inakupa biashara ambayo ni endelevu, au kwa lugha nyingine inakusaidia kukupa kipato ambacho ni endelevu. Yaani kila siku kinaongezeka. Kama ulianza na 100,000, kesho 200,000, kesho kutwa 300,000, milioni 2. Ndio maana leo hii kuna watu humu wanaingiza zaidi ya milioni 60 na kuendelea. Mtu wa kawaida kabisa mwenye macho mawili kama yako, pua, mdomo na miguu na kila kitu, hana tofauti na wewe. Kwani kwa sababu gani? Kwa sababu aliamua kugusa maisha ya watu. Sio kama zile pesa zimekuja tu. Yaani aliamua kugusa maisha ya watu wengi nje. Asanteni sana. Naona nimemaliza. Nisiendelee kutumia muda. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja kusema hapa, kuambieni namna gani unaweza kupata hizi pesa. Nimeshaonyesheni picha kama tunagusa changamoto, tunatatua changamoto za watu kwa kuwasaidia bidhaa ambazo zinazalishwa na kampuni ya BF Suma. Na bidhaa zetu zimegawanyika katika kategori tofauti. Nimesema kategori gani dada? Bidhaa zetu zinatatua changamoto gani? Ya kwanza nimeelezea, ambao umeelewa hapa. Usiogope, wewe ni mwanamke mshindi. Nimeelezea matatizo gani hapa? Najua ni maradhi gani? Bawasiri. Jamani, mpigeni dela makofi, ameelewa bawasiri. Maradhi nyingine dela ambayo nimeelezea hapa, ambayo kampuni inatatua? Fangasi. Fangasi.
Dada, naomba nipe zawadi kabisa katika utaratibu. Nyanyuka kabisa. Jamani mpigeni makofi huyo dada. Dada kanielewa, alikuwa asingi. Huyo na njaa ya mafanikio. Na kupatia begi lenye thamani kubwa sana kutoka kampuni ya Bibisuma. Anti hapa nimeelezea ugonjwa gani mwingine tena kwa sauti kabisa mama mwanamke wa nguvu. Fangasi. Mhm. Tezi dume. Mhm. Bawasiri. Period. Jamani, huyu mama, yani huyu mama alikuwa yuko macho na mimi. Yani alikuwa hata hawazi. Hawazi watu wake mbona mtaki na nani? Watu wakuna safi. Karibu dada, kwa sababu mbegi nzuri katika kutoka kwa heshima ili aishi leo wala kesho wala kesho kutu. Ili inakaa milele na milele. Karibu pai. Bia! Suma! Bia! Suma! Jamani, mimi ndio nimemaliza. Kwa mbona mtikii kama ni wanawake wa chini? Wanawake wa chini bia!